God have mercy upon us. God help us. That guy. Ajati bubuna. How are you? I'm okay. How are you? Yeye ndio tata anatumia. Neno chairman atumiliza bana. Chairman si atuzara ina fa atuma. Ori atuma. Kata kutumiewa. Eyo kupuzimbe bweyo. Ogenda misango ati mwasi galiza misango. Eh? Pale jenda. Na wewe ndio kwako. No. Ninakuuliza ninakuuliza kula vitu vya bia. Na wako na chiwa. Nakukaini. Sija kuliba sina jenda. Oganye. No. Sigaje. Oganye. Ndio kani yako ile kileko. Ndio tige na kuko bia wala. I wonder. Kawe demuda.